Baada ya maandamano ya wahudumu wa afya na wafanyikazi walio kwenye kandarasi katika kaunti ya Bungoma, hatimaye malimbikizi ya madeni waliodai serikali ya kaunti yatalipwa mwishoni mwa mwezi huu. Ba walio kuwa na malimbikizi ya mishahara ya miezi saba wataandikwa kwa muda mrefu, na kati ya hayo wataweza kulipwa mishahara ya malimbikizi ya mishahara saba. Wafanyikazi hao walijitosa barabarani huku wakitoa sauti za kudai haki yao. Wasemao husema mgeni njoo mwenyeji apone. Ujio wa seneta wa kaunti hiyo ulionekana kuzaa matunda. We have been patient until we have become patient, yes. And now we are impatient. Yes. And the diagnosis is malaria. Yes. And the drug, the best drug is money. Yes. And the dose of that drug should be taken for 7 months. Yes. If there is no money for 7 months, then no service. No 7 months salary. No service. No months. No 7 months salary. No service. So I want to direct the office of the Senator of Bungoma, Wakoli. You are the senator, and you are the one that's supposed to oversight the Bungoma County. Can you please, the Senator of Bungoma, Wakoli, come and look into this issue? Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa serikali ya kaunti, seneta Wafula Wakoli na wawakilishi wa bunge la kaunti ya Bungoma wamesema kuwa wameafikiana kuwalipa, huku wakiwataka wafanyikazi kurejea kazini kuokoa maisha ya wananchi. Wahakikishe kwamba tarehe 30 inapofika kukuwe na hatua ya kuendelea, hatua endelevu, kuhakikisha kwamba hakuna mtafaruku kama huu ama hakuna dosari tena ambapo madaktari hawa ama wasaidizi hawa watarudi barabarani. Wakiongozwa na katibu wa kaunti, amedokeza kuwa kilichocheleweshwa kulipo kwao ni mfumo wa malipo ambao umekuwa ukizua utata. This month of June, as it ends, we are going to pay all their dues. Those 7 months, 6 months, we are going to pay them. One of the reasons why we have failed to pay them is that these officers, we were paying them through cash. That is a voucher system. But we received an advisory, a strong advisory from the control of budget that we have to convert them to the IBBT system. And we have had a lot of conversation between ourselves, among ourselves, and also other parties concerned, but it has taken a while. But where we have reached, we have asked, and there is a window we are going to explore so that we close this. And therefore, I want to assure our workers that we are going to pay all their dues up to June. Senator Wafula Wakoli ameitaka serikali ya kaunti kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa katika kandarasi ya mwaka mpya kusiwe na makosa hayo tena, akitaka viongozi kuheshimu haki za wafanyikazi. Kwa sasa tunaomba na tumekubaliana kwamba watalipwa na wafanyikazi wengine mwisho wa mwezi huu, alafu waandae mipangilio ya hao madaktari kuendelea kazi baada ya tarehe 30 na mikataba yao ya mwaka moja iwe tayari, ili katika kaunti kusiwe tena na hatua kama hii. Kwa upande wake, mwenyekiti wa afya katika bunge la kaunti George Makari ametaka serikali ya kaunti kutatua masuala yanayokumba kaunti badala ya kusubiri maandamano. Wakati mwingine tusifike kiwango hiki mpaka watu wapepe matawi, alafu sasa ndio tukuje kuanza kuzima moto. We have all the time. We had all the time for 7 months to address these issues. Na sisi kama kamati ya afya tumekuwa tunajaribu ku address kila time, tunaambiwa hapana, mambo iko chikoni. Lakini imefika mpaka saa hii na watu waende wabebe matawi, waende mpaka waimbe kwa ofisi ya governor, ndio sasa we do what we call fire fighting. I think next time, and there should be no next time. Dishon Amanya, Prime Africa, alasiri, Bungoma.